Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile. Nini hapa kanacheza? Usongeze penye hapa hivi ama? Kwa nini kanacheza hapa? Haiko tu sawa hapa Moseni. Songeza penye pamenona. I'm trying to imagine among vile vijana wale vijana wameuawa wame could be kungekuwa na leader mmoja mzuri. Amekufa. So your mandate itawachiwa nani? Ah, nazuniaje ni nini? Nini? Ah, nenda kazi yako. Nini baga nini tena? Kwa nini uko nafanya? Na nani? Baga yako ilichomwa. Na nasota ikara niambili isi namaliza sisi vinaelasa sasa. Masai ni ngombe, yani Masai ni ngombe. Masai bila ngombe isi Masai. Nimekuwa nakupigia, you're not picking. What's up? I can't have mom one ten mom two. Lakini mheshimiwa, wacha tuende maswali ambayo haina miguu. Mheshimiwa, dakika kidogo tu please. Please tell me John. Niko busy sana. Very, very, very busy. I need time to organize myself. Mama Junior. Hey. Kwani umetembea wapi? You are deep in thought. Yeah. Nini nimeku stress? Our son. What about him? Patrick. What about him? Well, it's not so much, but it's just about the girl he got. So. A very brilliant, promising girl. Patrick wants to lose. Can't stomach that. Are you sure hufanyi su rigging kiasi? Please. Ana kama una mpango wa rigging. Please. Mzee, sister Sahapa, hatu... Sio rigging. Sio rigging, this is real. Okay. You talk to Patrick, it's like they had some disagreement. Although nimeita msichana, and they are now talking, I'm just hoping they will agree. This girl, we should not lose her. Isn't it? She's very bright and suitable for our son. My dear. Yes. Isn't it early enough for them to... That's early for them to start differing. Wanasema kule nyikani kwamba asiyetembea anafikiria mamake tu ndiye anajua kuandaa chakula kitamu. Na kwa hivyo leo ninabahatika sana kuwa katika mazingira tofauti ili kuweza kukuandalia kipindi The Political Voice. Na ni bahati niseme kwamba hii leo ninaunganika naye Mheshimiwa Helen na Mheshimiwa JK Mzalendo. Maswala ni yapi ambayo tutakuwa tukijadilia? Maswala ni kwamba kule katika maeneo ya Nyikani Valley kumekuwa na mashambulizi na kuna watu wamepoteza maisha, jambo ambalo si nzuri kabisa.
na pia kuna mifugo ambao wameweza kuibwa, na pia kuna kijana ambaye inasemekana kwamba ameweza kubaki akiwa na risasi mgongoni mwake, na wakazi wa eneo hilo wanafanya mchango wa kuweza kutafuta fedha za kuweza kumpeleka ili aweze kupata matibabu zaidi katika nchi ya India. Naam, karibu sana Mheshimiwa Helen na Mheshimiwa JK. Thank you. Naheshimika sana kuwa nanyi wakati kama huu. Nashukuru. Ya, Mheshimiwa, tukianza moja kwa moja JK. Haya matukio ambayo yamefanyika kule Nyikani Valley ni mambo ambayo si ya kufurahisha sana. Kuona kwamba watu wanaweza kuchomewa nyumba zao, watoto wakaachwa yatima. Sasa tunaongea kuhusu kuna kina mama ambao sasa ni wajane na mifugo ambao wamekuwa ndio tegemeo kama kitega uchumi cha wana kijiji hicho, wameachwa bila hali. John, wacha niseme kwanza asante sana kwa kutukaribisha hapa katika kipindi chako siku ya leo. Na leo pia kibinafsi mimi pamoja na chama cha Wazalendo, wacha nitume rambirambi zangu kwa jamaa, ndugu na marafiki ambao walipatikana na huu msiba, kuwa we empathize with them, we sympathize with them, and we really condemn this act that happened. Tuna watakia kila la heri wale ambao wameathirika. They differed, yes, but okay, I know it's normal, but they can reconcile. I'm just hoping. And what is the bone of contention? Well, you know our son. Mm. He doesn't like going back to school. Mm. And this girl is for school. Mm. And they saw me. Lakini ukweli hata mimi vile nimefanya assessment ya Asu, she's a good wife material. Good, mzee, now you're talking. Good wife material. Yes. But if Patrick decides otherwise. If what again, mzee? Ni kusema unajua ni vile mwenyewe anataka. Aki decide anataka, no. I'll talk to him. No, please. I'll talk to him and I'm ready to take in the cost ya kuensure wamekuwa pamoja. Good. Mm. Please talk to him. You know, men talk with their sons. Mm. Na sasa hapa penye nimefika, Patrick atakusikiza vizuri as a father. But I need an assurance wana Patrick hiyo jambo iko kwa moyo wake, my dear. Otherwise hatuwezi ya kumuoa ama ya kuoa na kumpenda. Kama wana differ, sort out that problem first. Patrick wants to marry. He wants to marry? He wants to marry. Fine. Yeah. Fine, so that's okay. Let it be that ni huyu mstari. Hiyo ni sawa, wacha tuonane na yeye. Wewe ni nini nakushinda? I'll talk to him, I'll talk to him. Nothing. Nothing. At least this stress imeisha. Wewe umeniona mtu wa kushindwa mimi. Please, talk to Patrick. Sitakufeli. Sawa. Kama vile umesema mheshimiwa, ni kwamba ni jambo ambalo limekuwa likishuhudiwa kwa muda sasa. Je, unahisi kwamba ni namna ya uongozi ambao tunafeli ama ni tamaduni za wakazi wa maeneo ya Nyikani Valley ambapo wamezoea kuiba ng'ombe kutoka kwa jamii hii kwenda kwa hii jamii, na hao wanakuja kulipiza kisasi ama namna gani? John, siwezi sema kuwa uongozi umefeli mahali pale, na pia inaweza kuwa ni uongozi umefeli. Unajua hatuelewi haswa kwa sasa nini kiini cha huu wizi wa mifugo mara kwa mara. Naweza sema pengine ni jambo ambalo lilianza kama mzaha, kama tamaduni ya mzaa pale ambapo watu lazima uende uchukue mifugo pale kuonyesha wewe ni umekuwa mwanaume, sasa upeleke ulipe mahari alafu sasa ndiweze kupatiwa bibi ama msichana aweze kuozwa kwako. So ni jambo ambalo limekuwa la kitamaduni na limekuja sasa pengine linatumika kwa njia mbaya. So ni either ni tamaduni ambazo zimeanza kupotoka vipindi wakati, ama pengine siwezi jua pia. Ni jambo ambalo tunajaribu kama viongozi kulifuatilia tuweze kujua
hili jambo linaegemea upande gani na vipi niweza saidia watu wetu ili waweze kutoka katika janga kama hili. Thank you, baba. Yes, muite. Patrick! Mose, umekuwa wapi? Nilikuwa pale nyuma kuangalia ile tangi inaingia maji. Nimeona kale kama mashine ka kusima na kuwasha maji ikicha kafanye kazi. Sasa nilikuwa nafanya manyi. Imejaa? Eh, nilikuwa nimekaa hapo ningoje ikichane sime. Eh, sasa nimezima. Okay. Na mama anajua hiyo tap imeharibika? Eh, nilikuwa nimemwambia akasema ataita fundi wa kutengeneza hiyo kitu. Okay. Unikumbushe. Sawa. Kumbushi. Na hii kazi nilikupea, naona kama fenzi uja trim, ni kwa sababu gani? Uja trim ni kwa kunanyesha, sasa unachua hiyo mea harakaraka. Na wezi unakatakata harakaraka. Kama inamemea haraka na hiyo mikono yako unapeleka buwango buwango. Itacharipu msefu kumbisana na hiyo. Sasa msefu kuna kakitu nikuwa nataka tuongea na hiyo vile tu umekuanga pisi ya upatikani. Kasema tu nikikupata nitakuambia. Ulikuwa umesema mzee kuhusu kama mshahara utaongeza. Sasa niache. Mshahara. Jua kama mshahara nikatoka alafu fanya kazi nafanya mingi alafu na multitask niko hapa mimi ni jeshi au mimi ni soja ninaokata hapa. Niko huko nikasema nitaongea na mzee alafu anaongeza ka kitu. Mose? Ukiangalia kazi ya ina ile unafanya, ingawaji unasema una multitask, utaona kuna mtu analipa watu wake vizuri kama mimi. Hakuna hata wale wako kwa unionizable members. Hakuna hata kampuni moja inalipaga kama mimi. Lakini nimeona kazi yako imekuwa mzuri. Nimekuwa mzuri, nimelinda boma vizuri. Hakuna uharibifu wa vitu mali yangu hapa. Hata watu wangu wananiambia wanasikia sawa sawa. Hata hakuna kugombana, mnagombana na mtu anaitwa Patrick. Na sijasikia mambaya kutoka kwa any person. Asante. Kwa hivyo ninafikiria nitaangalia. Hiyo ni maneno naangalia. Niambie naisha na wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza tu unapatia tu hapo hivi kidogo kidogo na shida. Sasa unataka nikulipe mshahara wa 28,000 per month. Mzee siwezi kata. Hata ukinipigia hiyo nitafurahi sana. Eh. Eh, 28. Nitafurahi. Eh. Lakini uangalie tu mambo yangu tu. Mose. Mimi najua nalipaga vizuri sana mshahara wangu. Lakini tutaangalia. Tutaangalia. Hatutaangalia kwa sababu silipi vizuri. Najua I have the best salary skill ya wafanyikazi, lakini tutaangalia. Sawa. Tutaangalia. Yes, Patrick. Hey. Wewe unataka nini dada? Au achana naye, tulikuwa na mambo kidogo na yeye. Wewe. Malizana sasa. Yes. But I have a problem with him. Which one? There's a day nilikuja. Sijui ulikuwa umeenda wapi hiyo siku. Nani alikuwa anakuchungia gate? Nilikuwa nimeenda kuangalia nini hii ya tanki ya maji. Unajua mashini imekataa kufanya. Sasa inapiti ninangoja ikicha. Oh, amenieleza. Amenieleza. Hapana, huyu. Mambo yake. Unajua unatumia hiyo kichwa kama kifuniko ya shingo. Kama mama, ni uchungu sana kuona watoto wameachwa bila makao na wazazi wao pengine wameweza kuuawa. Ni uchungu sana kuona mtoto akipigwa risasi,
kama huyu ambao tunaona leo katika magazeti kwamba kuna mtoto ambaye wanatafuta kumchangia ili aweze kupata msaada ya kwenda kupata matibabu ili aweze kutolewa risasi mgongoni. Hisia zako ni zipi kama mama? Acha niseme kwanza, kama vile mheshimiwa amepeana rabirabi, hata mimi nimehuzunika sana na ninasema pole sana kwa wale wote wamepitia hii janga. Kama mama iko na experience ya mtoto, mama wa nyumbani, hakuna kitu inaweza kukuhuzunisha kama bwana auliwe, mtoto apigwe risasi, na maybe hata vijana wale wamekufa, they come from the same family, mm-hmm. and there is nothing you can do. Mm-hmm. Hii ni kitu inahuzunisha sana, unashindwa ya kwamba utaraumu nani? Ikiwa ni culture, hii ni kitu imepitwa na wakati. Ikiwa kuna mtu ako behind this, what I would like to say, it is inhumanity. You cannot even explain. Ya kwamba mtu anaweza paga jambo kama hii, watu wauliwe, na hakuna mtu wa kuwasimamia. Mm-hmm. Sasa mimi kwangu niko na huzuni sana. Mm-hmm. Na kama vile hata nilisema wakati mwingine, nikasema hii kitu inatakana iangaliliwe kidani inatoka wapi. Mm-hmm. Ikiwa ni vijana wanaweza karishwa sini, waambiwe kuuana na kuiba ng'ombe susuluhisho. And maybe these people, they are supposed to be educated. Na kama mtu anataka mahari ya kuweza kulipa mahari, sasa anatumia wale mifugo kama mahari. Mm. Ni kijana anataka kuoa. Si lazima aibe. Si lazima aibe. Akiwa anajua wakati wake wa kuwa mtu mzima umefika, kuna ile taratibu iko. Kwa sababu hata jamii zingine hawaibi na wanaoa. Mm-hmm. Kwa hivyo wale wa tuseme kama wazee wanatakikana warete jambo ingine. Kwa sababu I think hii mambo ya kuambiwa lazima waibe ndio waoe, you cannot even explain. It is very frustrating. Yes. Mheshimiwa JK, kipi kifanywe sasa ili tuweze kutilia mkazo ama uzito kwa sheria ambazo zipo za kudhibiti umiliki wa silaha? Na kwa hiyo tanki inaharibika kila siku? Haijaharibika kila siku. Wewe nakujua sana wewe. Nini? Hiyo kichwa yako, hebu enda. Sawa. Natumia akili kama kifuniko ya shingo. Eh? Enda. Hmm? Yes, Patrick. Wachana na yeye, kuna shida iko hapo, ameniambia ya maji. Ensure imetengenezwa. Okay. Ensure imetengenezwa. Yes. Sasa Patrick, nimekuita kama tuwe na vision ya baba na mwanae. A man to man talk sasa. Okay. Nasikia sasa umefika wakati wa kuamua, umeamua. Yeah. You've made a decision. I think I'm ready. Mm. Yeah. You are ready. Yeah. Uko tayari kuenda safari ya maisha yako sasa kama mzee wa boma? Ah, me have been ready. Mm. I've been ready since, well prepared. Yeah, since high school I've been ready. Mm. The moment I finished form 4, I was already ready. Mm. Yeah. Uko ready? Yeah. Acha nikwambie hivi. Kuna some things I would advise you as a man, as a husband, ile inatakiwa ufanye. Number one, never. Na nataka usikie hii maneno kabisa na uyasikilize kabisa kwa makini. Number one, never, ever trust any woman. And if you must, she must be in a position to verify that trust. Tuko pamoja? Mm. Ati never ever trust her, trust a woman. Any woman. Number ya pili. Any woman. Any woman who is your wife. In the capacity of your wife. Unajua nyikani tunaoa wengi. Yeah, so that means you don't trust mom? Kwanza, unaona kama vile umesema hapa awali kuwa kuna kijana ambaye alipigwa risasi, limekwama kwenye uti wa mgongo,
na kuna ile sasa tu katika harata, wako katika harakati ya kuweza kumpeleka hospitali aweze kutolewa. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata wale ambao wenye wako na hizo silaha ama silaha ziko kwa mikono ya watu wenye hawajaelewa maana hizo silaha. So pia kama viongozi inatakana tuangalie njia ama tupitishe sheria fulani ambazo zitasaidia katika umiliki wa silaha na pia matumizi ya hizo silaha. Kwa sababu zingine si vema kuwa na silaha ambazo zinatumika vibaya. Hizi silaha zimetengenezwa ama zimeagizwa ama zimenunuliwa ama umepewa ulinde usalama yule mwingine. Haujapewa hiyo silaha uitumie kudhulumu ama kuua mtu ambaye hana hatia, ambaye wewe umeenda kwanza kumdhulumu, umeenda kumuibia, unampiga risasi. Sababu kama yule kijana alipigwa risasi, yeye alipigwa kama alikuwa anajaribu kulinda mali yao, ng'ombe zao zisiziibiwe, na akapigwa risasi. Wewe ni kijana tunamuombea aweze kupona haraka, apate afueni haraka, basi yeye atakuwa bado ni shujaa. Sababu amepata majeraha akipambana kulinda mali ya familia yake. Yeah. So hiyo hali ya kukua na sheria ya kuweza kudhibiti ama kufanya umiliki wa silaha iweze kupigwa msasa tena, ili tuweze kuwa na watu ambao wanamiliki silaha wao ni watu ambao wako na akili timamu. Na kama kuna njia zote ambazo silaha zinaingia katika nchi hii kwa njia ambayo haijulikani, pia lazima tuangalie zinatokea wapi na ni akina nani wanaagiza hizo silaha na wanapelekea akina nani. I didn't say that, son. But you said you don't trust any woman who is your wife. I repeat it, I didn't say that. But me, what I know, I trust Sue. I really trust her. That is where the problem is. That is a potential danger. That is a potential threat. This thing now is getting weird. Anyway, point number two. It is an advice, you take it, you don't. The future is yours. The life is yours. Point number two. You will never, never neglect your powerhouse. Wamama hawataki kukatiwa stima. They are allergic to darkness. Na ni kukuadvise na kuadvise from the bottom of my heart. Ukiwaweka kwenye giza, ukiwa disconnect kutoka kwa grid, if you disconnect them from the grid, my friend, you risk losing your transformer. You risk losing your transformer. Mambo ingine utaenda kufanya utafiti ujue ni nini na kuambia na mambo gani na kuelezea. Sawa sawa? Yes. Number three. Sasa ukishaoa una watu wawili kwa hiyo boma yako, ambao wana competing interest ya reigning over your life. That is your mother and your wife. I recommend that you be non-aligned. You are safe. Wakati you don't take sides. Are we together? Usiingie kwa differences zao. They are bound to occur differences between them. Unaelewa? They are bound to occur differences. Because they strive to control men. All of them. Kwa hivyo lazima ujijue. Mheshimiwa Helen, tukiachana na hayo kwa kidogo tu, nikuulize maazimio yako ya mwaka ujao wa 2022 ni yapi kisiasa? Shaniseme ya kwamba bado nafikiria, kwa sababu kuna mambo nyingi sana nataka kuangalia. Ndio nijue msimamo wangu. Hauoni kama utajiunga na mlengo wote ule? Unajua lazima usome na ujue upande ule utaingia. Ehe. Lakini msimamo wangu mimi ni kulinda wananchi. Yeah. Na nijue upande ule unaangalia maslaha ya wananchi. Mm. Kwa hivyo I have to take my time and
nijue nitafanya nini. Kwa hivyo Mheshimiwa Helen yuko debeni? Kabisa. Okay. Mheshimiwa JK Mzalendo, hebu tueleze azimio lako ni lipi kuhusiana na uchaguzi ambao karibu unawadia. Mimi kwanza nitasema hivi John. Kama chama cha Wazalendo, sisi tuko tayari na kila wakati kwa muda mrefu sana umeelewa sisi tumekuwa na lengo fulani, tunaelekea mahali fulani. Tuko kwa debe na kazi yetu nyingi ambayo iko mbele yetu ni kuhakikisha kuwa mwananchi amelindwa, mwananchi yako salama na mali ya wananchi yote imelindwa. Maslahi yetu makubwa ni kujali mwananchi. Na siasa ambazo zinakuja hapo mbele, vile mheshimiwa amesema mahali hapa, sisi tuko tayari kufanya kazi na kuchapa kazi. Na sitasema mengi, kile nitakwambia endelea kuangalia vile tunaenda. Utaona mengi ambaye atajibu hilo swali lako vizuri. Asante sana. Nashukuru sana kwa kuwa nanyi jioni hii ya leo. Na asante pia kwa kutenga muda kuweza kujumuika nasi. Na mtazamaji, nashukuru, hapo ndipo tunafika kikomo. Hadi siku nyingine, na kutakia wakati mwema kabisa. Endelea kutegea .tv. Lazima ujijue. Me, I don't think anyone can control me, Dad. Very well, that is my prayer. That is my prayer. Mm. Lakini wale wanatawaliwa wako. Hata sisi ni kukaa tunakaaga kangari. Wacha ni kuambie strategy za vile utahepa my son. Mm. Women, they are dangerous. Ni wetu tutaishi nao. They are necessary evil. Tutaishi na wao. Na wacha ni kuambie ukitaka kusurvive kama wewe ni mwanaume. Yeah? Lazima ujue kulala kama hujafunga macho. Unajua ule watu unaona vile watu wanalala kama hajafunga macho. Ai, that you're being ridiculous. Wasema uko ridiculous. Ukikuja hapa utakuwa umeangusha ulimi kama tai. Hapa ukirudi utakuwa umeangusha. Yeah? Heed to my advice. But I don't see na wakati unalala, wacha nikuambie my son. Okay. Unalala na hii style kama umekuja ngumu hivi. Nakaa hivi set. Anaona uko alert 24/7. Wait. Wacheza siasa ni wajanja sana, tukutane na politics na policies, tukutane na politics za heshimiwa media.